بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tunaanza mlango wa pili kwenye kitabu hiki الشمائل المحمدية، باب ما جاء في خاتم النبوة. mlango unaozungumzia kuhusiana na muhuri wa utume. باب ما جاء في خاتم النبوة، mlango unaozungumzia yale yaliyopokelewa kuhusiana na muhuri wa utume. Muhuri unaozungumziwa ni juz'un nati'un barizun. Ni kiungo kilichokuwa kimeinuka, kimedhihiri katika mwili wa Mtume alayhi salatu wasalam, upande wa nyuma baina ya mabega yake mawili. Na kilikuwa kimemili zaidi upande wa kushoto kuliko upande wa kulia. Itakuja kwenye hadithi ni kitu mfano wa yai. Au kwa lugha ya kisasa kama vile jipu, kitu kilichovimba. Kilikuwa upande wa nyuma kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baina ya mabega mawili. Lakini kilikuwa kinamili zaidi upande wa moyo ambao ni upande wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ukimshika hivi unakutana na kitu kama uvimbe, kama kijipu fulani hivi, kiasi cha yai kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi. Kitu hicho ndicho ambacho kinaitwa muhuri wa nini? Muhuri wa utume. Baba, panapozungumziwa muhuri, tumezoea hii muhuri ya kisasa, stempu ile ya maandishi. Kwa Bwana Mtume haikuwa hivyo alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo muonekano wa muhuri wenyewe ilikuwa ni kinyama kilichoinuka kidogo, hakiko sawa na sehemu nyingine ya mwili kwenye mgongo wake. Huo unaitwa khatamu an-nubuwa, muhuri wa utume. Ni alama alizokuwa nazo alayhi salatu wassalam, miongoni mwa alama zinazothibitisha kwamba yeye ni mtume. Na taban alama hii imetajwa hata katika vitabu vya kale. Kwa hiyo wale waliosoma vitabu vya kale min al-yahudi wa nasara walikuwa wanajua kwamba katika alama za mtume huyo wa mwisho atakuwa na nini? Na muhuri nyuma ya mgongo wake wenye muonekano huo. Kwa hiyo mnakumbuka kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam kutumilizwa alikuwa nayo hiyo alama tayari. Kabla hajafika umri wa miaka 40 alikuwa na hiyo alama. Kwa hiyo wakati anasafiri kuelekea Sham kwa ajili ya biashara, yule mtawa Bahira alimtambua kupitia hiyo alama na viashiria vingine mbalimbali. Akawaambia wale wanaosafiri naye, jamani, huyu mtu atakuwa na shani kubwa huko mbeleni. Kwa hiyo msiende naye katika hiyo miji, kuna Mayahudi wakimjua watamuua. Katika alama alizozitumia kumtambua mtume ilikuwa ni huo muhuri ambao unaitwa khatam an-nubuwa. Tayib. Ikiwa muhuri ni hicho kinyama kilichoinuka wastani wa yai, na zitakuja baadhi ya hadithi wastani wa yai la kwere. Si mnamjua kwere? Aina fulani ya ndege katika ndege pori. Ni wastani wa yai la kwere. Tayib. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kazaliwa na huo muhuri au aliupata muda gani? Ikhtalafa al-ulama fi dhalika. Lakini kauli ambayo ina supportiwa na dalili ni kwamba huu muhuri aliwekewa wakati alipokuja kufanywa operation ya kusafishwa moyo. Si mnaikumbuka hiyo operation? Tumesoma katika tarehe Bwana Mtume akiwa mdogo alitembelewa na Jibril akampasua moyo akamsafisha. Kwa hiyo anasema kipindi hicho alichokuja kusafishwa moyo ndio kipindi ambacho ilikatwa labda nyama ikawekwa huko nyuma kwenye mgongo wake, ikawa ndio muhuri wa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tayib. Masala ukhra katika kuzungumzia muhuri, huu muhuri umeandikwa nini? Je, ilikuwa ni kinyama tu au kilikuwa kina maneno yameandikwa juu yake? Aidan hili wanachuoni kadhalika wamekhtalifiana.
wapo waliosema huu muhuri ulikuwa na maneno mfano Muhammadun Rasulullah, wengine wametaja maneno hayo, wengine wametaja maneno mbalimbali kwamba tembea unapotaka kutembea wewe uko huru. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hakuna hadithi iliyothibiti kwamba huo muhuri ulikuwa una nini, una maneno. Kwa hiyo ili tuthibitishe muhuri uliokuwa nyuma ya mgongo, kuna ule muhuri aliokuwa anautumia kwenye pete yake kwa ajili ya kugongea kwenye barua, huo ulikuwa na maneno Muhammadun Rasulullah. Lakini khatamun nubuwa iliyokuwa nyuma ya mgongo, wanasema hadithi hazijathibiti kwamba muhuri huo ulikuwa na maneno, bali ilikuwa ni kinyama tu kilicho inuka. Tayib, masala ukhra, je, kila mtume katika mitume waliotangulia na wao walikuwa wana muhuri kuonyesha kwamba huyu ni mtume, au huu muhuri ulikuwa ni maalum tu kwa ajili ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kile ambacho wanachuoni wanaafikiana, muhuri wa mtume alayhi salatu wasalam kuwa sehemu uliokuwepo nyuma ya mgongo baina na bega yake, muhuri kuwepo sehemu hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuwepo sehemu hiyo. Lakini je, mitume wengine walikuwa na mihuri au hawana? Wale waliothibitisha kwamba walikuwa na mihuri mitume wengine wanasema walikuwa nayo, lakini ilikuwa katika mikono yao, haikuwa kwenye migongo yao baina ya mabega yao. Sheikh Abdul Razzaq kwenye kitabu chake Sharh Ash-Shamaid Al-Muhammadiyya, Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullahu ta'ala, amenukuu maneno ya baadhi ya wanachuoni ambao waliwahi kuulizwa swali hili. Anasema suila al-Hafidh Burhanuddin, aliulizwa mwanachuoni Burhanuddin Al-Halabi alayhi rahmatullahi ta'ala, hal khatamun nubuwa min khasa'is an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, je, muhuri wa utume ni katika vitu maalum alivyopewa mtume alayhi salatu wasalam, yani mitume waliomtangulia walikuwa hawana hivyo vitu? Au kullu nabiyyin makhtumun bi khatamin nubuwa, au kila mtume alikuwa na muhuri wa utume? Al-Hafidh Burhanuddin Al-Halabi alayhi rahmatullahi ta'ala akajibu kwa kusema, la astahdiru fi dhalika shay'an, hakuna dalili ninayoikumbuka katika hili. Walakin alladhi yadhharu, lakini kinacho nijia na kilicho dhihiri kwenye dalili ninazo zikumbuka, annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khusswa bidhalika, huu muhuri ulikuwa maalum kwa ajili ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema sikumbuki dalili inayoeleza kwamba mitume wengine nao walikuwa na mihuri. Dalili ninazozijua zinaonyesha kwamba ni mtume Muhammad tu alayhi salatu wasalam aliyokuwa na muhuri huo, na amepewa muhuri huo kwa malengo kadhaa au kwa makusudio kadhaa. Kusudio la kwanza, annahu ishara ila annahu khatamun nabiyyin, kuwa ni ishara kwamba huyu ndiye mtume wa mwisho, kwa hiyo mlango wa utume umefungwa kwa kuja kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndio maana yeye akawa na muhuri kwamba huyu ndio mtume wa mwisho, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume baada yake. Na siku zote muhuri huwa unakuja mwisho wa kila kitu, si ndio? Imeandikwa barua, mwisho ndo unakuja muhuri kuonyesha kwamba hapa tumefika hatamu, tumehitimisha. Kwa hiyo akasema muhuri huu ulikuwa ni maalum kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili iwe ni ishara kwamba yeye ndio mtume wa mwisho, kwa hiyo tunahitimisha kwa muhuri. Qala walaysa kadhalika ghayruhu, lakini mitume wengine hawakuwa na sifa hiyo, hivyo na wao hawakuwa na mihuri. Qala wali anna baba an-nubuwa khutima bihi, lakini pia kwa sababu mlango wa utume umefungwa kwa kutumilizwa kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fala yuftahu ba'dahu abada, hautofunguliwa tena baada yake. Haya ni majibu ya mwanachuoni Burhanuddin Al-Halabi alayhi rahmatullahi ta'ala. Yeye anasema mtume aliyekuwa na muhuri ni mtume Muhammad alayhi salatu wasalam peke yake. Al-Hakim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Mustadrak, al-Imam Al-Hakim anapokea kutoka kwa Wahab ibn Munabbih rahimahullahu ta'ala, anasema Wahab ibn Munabbih lam yab'ath Allahu nabiyyan, hii ni kauli nyingine, hakuna mtume ambaye Allah aliwahi kumtumiliza,
illa waqad kanat alayhi shamatu an-nubuwwa fi yadihi al-yumna, isipokuwa alikuwa na muhuri wa utume kwenye mkono wake wa kulia. Wanakusudia neno shama, na shama ni kama vile kidoti cheusi. Mara nyingi hivi vinakaa kwenye uso vile vinavyoonekana, ijapokuwa vinaweza kukaa sehemu yoyote katika mwili. Baadhi ya maeneo wanaita ndugu, wengine wanaita hivyo kidoti. Kinaonekana sana kwa watu wenye ngozi nyeupe. Unaweza kuona kuna kidude cheusi kiko hapa au kiko hapa, vingine vinakuwa mgongoni, vingine vinakuwa mkononi. Mbubazi huna hicho. Wanasema pia ni ishara ya uzuri, wallahu aalam. Simshabijua lakini vidoti vile, au kwa lugha nyingine vinaitwa ndugu. Waswahili wengine wanasema hivyo. Hiyo ndio inaitwa shama. Kwa hiyo Ibn Wahb bin alayhi rahmatullah, Wahb ibn Munabbih anasema lam yab'ath Allahu nabiyyan illa waqad kanat alayhi shamatun nubuwwa fi yadihi al-yumna. Hakuna mtume aliyetumilizwa isipokuwa ana muhuri au ana kidoti cha utume kwenye mkono wake wa kulia. Illa an yakuna nabiyyana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, isipokuwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa salam, fa inna shamatan nubuwwa kanat bayna katifaihi, kidoti chake cha utume, ina maana muhuri wake wa utume ulikuwa baina ya mabega yake mawili. Fa'ala hadha, kwa mujibu wa hili, yakunu wad'u al-khatam bi dhahri an-nubuwwa mimma ikhtassa bihi alayhi salatu wassalam ala al-anbiya. Hivyo basi muhuri wa utume kuwa mgongoni ilikuwa hii ni maalum kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo ala kulli hal, wanachuoni kama tulivyoona wamekhtalifiana kwamba je, mitume waliopita na wao walikuwa na mihuri au la. Wapo waliosema na wao walikuwa na mihuri, wengine wakasema hapana, muhuri alikuwa nao mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake. Lakini makundi yote haya mawili wanaeleza kwamba muhuri kuwepo mgongoni, hii ilikuwa ni maalum kwa Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Babu ma jaa fi khatamin nubuwa, mlango unaozungumzia yale aliyopokewa kuhusiana na muhuri wa utume aliyokuwa nao mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tumeona kwamba muhuri unaozungumziwa sio stampu ya kugonga, bali ni kinyama kilichokuwa kimeinuka baina ya mabega ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam upande wa mgongo, na kinyama hicho kilikuwa kimemili zaidi upande wa kushoto kuliko upande wa kulia. Lakini pia tumeona hajazaliwa na huo muhuri, bali uliwekwa wakati ule aliopasuliwa kwa ajili ya kusafishwa moyo wake. Je, umeandikwa juu yake au haujaandikwa? Allahu aalam, hakuna riwaya zilizothibiti juu ya hilo kwamba uliandikwa. Kwa hiyo aula zaidi ni kutawakafu mpaka pale tutakapoiona hadithi sahihi inayosema kwamba imethibiti kuwa kwenye huo muhuri kulikuwa kumeandikwa moja, mbili, tatu. Hadithi ya kwanza katika mlango, qala hadathana Abu Raja'in Kutaybatu ibn Sa'idin qala hadathana Hatimu ibn Ismaila anil Ja'di ibn Abdul Rahman wa yuqalu bit tasghiri anil Ju'aidi, jina hilo pia linaitwa hivyo baada ya Ja'di linaweza kusomeka al Ju'aidi. Anil Ja'di ibn Abdul Rahman qala sami'tu Sa'iba ibn Yazid yaqul ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي واجع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل زر الحجالة. رواه البخاري ومسلم والطبراني في الكبير والترمذي. Hii ndio hadithi ya kwanza, na kama ilivyo kawaida tunaanza na mpokeaji kwa mukhtasari kama jina lake halijawahi kuja, kisha tunaisherehesha hadithi kadhalika kwa mukhtasari, na tunahitimisha kwa kutaja baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi. Mpokeaji wa hadithi hii mina sahaba ni As-Sa'ib ibn Yazid. As-Sa'ib ibn Yazid, jina lake kamili ni As-Sa'ib ibn Yazid ibn Sa'id al-Kindi. Huyu ni sahaba, amezaliwa kabla kidogo ya hijra, na alikuwa pamoja na baba yake
wakati wa hajjatul wadaa, wakati wa ile hija ya kuaga aliyohiji bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, Asaib ibn Yazid alishiriki kwenye hiyo hija akiwa pamoja na baba yake Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Aliwahi kumtumia kwa baadhi ya uongozi kwenye baadhi ya maeneo, na huyu ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina. Sio itlaqa, eh? Sahaba wa mwisho kufariki itlaqa ni Amir Abu Tufail, Amir ibn Wathila. Alifariki mwaka wa 110 min al-Hijrati an-Nabawiyya, lakini huyu ni sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina, ikiwa ni mwaka wa 91 min al-Hijrati an-Nabawiyya, akiwa na umri wa miaka 96. Jumla ya hadithi zinazoelezwa kuwa amezipokea ni hadithi 22. Haya ni maelezo mafupi kuhusiana na Asaib ibn Yazid ibn Sa'id al-Kindi radiyallahu ta'ala anhu. Yaqul, anasema bwana Sa'ib ibn Yazid, ذهبت بي خالتي الى النبي صلى الله عليه واله وسلم. Mamdogo wangu, khalati yangu, mamdogo, ndugu na mamake. Dhahabat bi khalati ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mamdogo wangu alinipeleka kwa mtume alayhi salatu wa salam. Taban alikuwa ni mdogo wakati huo, na huyu mamdogo wake Al-Hafidh ibn Hajar anasema sijaliona jina lake, kwa hiyo anabaki tu kuwa ni mamdogo. Masmuha Allahu a'lam, jina lake lipo lakini bado hatujaliona. Alinipeleka mamdogo wangu kwa mtume alayhi salatu wasalam. Faqalat, akasema. Nani anayesema? Al-khala, mamdogo huyo, mamdogo wake Asaib. Ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna ibna ukhti, hakika mtoto wa dada yangu ambaye ni Sa'ib ibn Yazid, inna ibna ukhti, hakika mtoto wa dada yangu, waji'un ay maridun, ni mgonjwa. Alikuwa anaumwa na nini? Imekuja kwenye baadhi ya hadithi au kwenye baadhi ya riwaya, annahu waqa, aliteleza akadondoka, kwa hiyo kilichokuwa kinamuuma ni mguu. Al-Hafidh ibn Hajar anasema kana yashtaki rijlahu, alikuwa anaumwa na mguu. Hapa ametajwa tu maradhi, lakini maradhi yenyewe alikuwa anaumwa na mguu kama ilivyokuja fi baadhi ar-riwayat. Inna ibna ukhti waji'un, hakika mtoto wa dada yangu anaumwa. Famasaha ra'si, anasema Sa'ib ibn Yazid, famasaha ra'si, bwana mtume akapangusa kichwa changu. Wada'a li bil baraka, na akaniombea baraka. Taban baraka ni khairi, lakini tunapozungumzia baraka ni kudumu kwa khairi na kuthibiti kwa khairi na kuzidi kwa khairi. Ukisema ewe Allah mbariki katika mali yake, ni maana izidishe, ongeza khairi katika hiyo mali. Na baraka yote inaomba kutoka kwa Allah. Albarakatu min Allah, baraka inatoka kwa nani? Kwa Allah. Anayeombwa baraka, yani ziada ya khairi na kudumu kwa khairi, ni nani? Ni Allah. Taban kuna vitu imethibiti kama vile athari za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kutafuta baraka kwenye vitu hivyo laisa fihi bas, kama tutakavyokuja kuona, na hii ni maalum tu kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Inawezekana tukatumia maji aliyobakisha mtume kwa ajili ya kutafuta baraka. Inawezekana tukavaa nguo aliyovaa mtume kwa ajili ya kutafuta baraka. Hii ni kwa mtume tu, kwa watu wengine huu mlango umefungwa. Qala famasaha ra'si, akanipangusa kichwa changu. Na taban kupangusa kichwa cha mgonjwa au kichwa cha yatima ni sehemu katika kumliwaza, kumshika mgonjwa kichwa ukawa unampangusa, mashallah shafakallah, unamliwaza, unamfariji. Kadhalika al-yatim, famasaha ra'si, bwana mtume akapangusa kichwa changu. Wada'a li bil baraka, na akaniombea baraka, mashallah. Qala wa tawadda'a, alafu bwana mtume akatawadha. Fasharibtu min wudhu'ihi, nikanywa katika maji aliyotumia kutawadhia. Na inawezekana almuradu bil wudhu ni yale maji yaliyokuwa yanadondoka yaliyobakia wakati mtume anatawadha. Kwa nini? Kwa ajili ya kutafuta hiyo baraka.
Qala wa kumtu khalfa dhahrihi, alafu nikasimama nyuma ya mgongo wa mtume, nyuma ya mgongo wake. Fanadhartu ila al-khatami baina katifaihi, nikatazama nikauona muhuri wa utume ambao uko baina ya mabega yake mawili. Fa idha huwa mithlu zirri al-hajala, nilipouona ukawa unafanana na yai la kwere. Taban katika hajmu yake, size yake ni mfano wa yai la kwere. Yai la kwere na kuku wa kawaida yanaachana kwenye ukubwa, wale ambao wanajua mayai ya kwere. Maana kwere mwenyewe ni katika jamii ya kuku, nafikiri sema yeye ni kuku pori, si ndio Msuya? Kwere nafikiri ni kuku pori. Kwa hiyo nafikiri hata yai la kwere na kuku wa kawaida hayaachani sana, ndio maana imekuja kwenye baadhi ya riwaya mfano wa yai la njiwa. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ukilinganisha na yai la kwere au yai la kuku au njiwa, inawezekana muhuri haukuwa mkubwa hivyo kama yai, lakini unakaribiana na yai. Na taban kila mmoja katika anaeleza, anaeleza kwa vile alivyoona. Kwa hiyo ni maelezo ya at-takribi, kujaribu tu kufananisha kwamba inafanana na kitu fulani. Kwa hiyo Asaib ibn Yazid anasema nilipoona ule muhuri mithlu zirri al-hajala, ni mfano wa yai la kwere. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kwamba muonekano wa muhuri aliyokuwa nao mtume alayhi salatu wasalam, kwanza ilikuwa ni kitu kilichoinuka sawa, lakini pia katika ukubwa unakaribiana na umbo la yai. Katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, jambo la kwanza ni sehemu ulipokuwepo muhuri wa utume kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina katifaihi, baina ya mabega yake mawili. Lakini pia ni upande wa mbele au upande wa nyuma? Upande wa nyuma. Wa kumtu khalfa dhahrihi, nikasimama nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo faida ya kwanza, muhuri ulikuwa wapi? Ni sehemu ya nyuma. Wapi? Baina alkatifaini, baina ya mabega mawili. Alfaida thania ni saizi ya ule muhuri wenyewe katika muonekano wake, ni mfano wa muonekano wa yai la kwere. Eh? Kwere. Wanapatikana wapi? Wanapatikana mbugani kwenye maporini huko. Kwere ni kama kuku. Ni kware, sio kwere. Kware, ndo umo. Kware. Nilikuwa nasema kwere. Inawezekana lugha nyingine. Kware. Ni mfano wa kuku. Ni jamii hiyo ya kuku, kanga. Kwa hiyo kwere naye ukimwangalia, kware. Kware naye anafanana na hawa watu. Au na hawa viumbe. Ni kama njiwa fulani hivi, lakini mkubwa wa njiwa, mdogo wa kuku. Lakini ni katika familia hiyo ya kina kuku. Nasikia ni ndege watamu mashallah, katika ndege wa porini. Na inawezekana huyu amemtaja kware kwa sababu labda alikuwa katika jamii ambayo ni rahisi akitaja yai la kware watamuelewa. Lakini pia sisi tunaelewa kware kwa sababu tunamjua. Kama hatumjui tunaweza tukashuka kidogo, itakuja hadithi nyingine inafananisha na yai la ndege mwingine ambaye kila mmoja hapa anamjua. Faida ya kuhitimisha nayo inayopatikana kwenye hadithi hii, Asaib ibn Yazid aliombewa dua na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama anavyosema, famasaha rasi, bwana mtume akapangusa kichwa changu, wadaa li bil baraka, alafu akaniombea baraka. Imekuja kwenye riwaya nyingine, nafikiri ameipokea Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala fil musnad, anasema huyu Al-Ja'ad ibn Abdurrahman ambaye anapokea hii hadithi kutoka kwa As-Sa'ib ibn Yazid, anasema ra'aytu As-Sa'iba ibn Yazid ibn 94, nilimuona As-Sa'ib ibn Yazid akiwa amefikia umri wa miaka 94, jaldan mu'tadila, akiwa bado ana nguvu na amenyoka. Yaani akitembea hivi amenyoka na bado mwili wake una nguvu. Miaka mingapi? 94. Akasema As-Sa'ib ibn Yazid,
qad alimtu ma mutti'tu bihi au ma mutti'at bihi sam'i wa basari illa bidu'ai rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akawa anasema As-Sa'ib ibn Yazid, mimi natambua kwamba hivi vitu ninavyoneemeka navyo, mashallah ni mtu mzima lakini bado nina nguvu, nasikia vizuri, naona vizuri, haya yote ni kwa dua niliyoombewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akataja hii hadithi, nilienda na mamdogo wangu kwa mtume akaniombea moja mbili tatu. Hii inaonyesha pia athari ya dua anayoiomba mtume alayhi salatu wasallam, kwamba inakuwa ni dua inayokubaliwa. Masahaba waliobahatika kuombewa dua na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, hakika athari ya dua ya mtume ilikuwa inaonekana kwenye maisha yao. Na katika vitu vya dini ambavyo watu walikuwa wanavitafuta wakati huo ni pamoja na kuombewa na mtume, kwa sababu dua ya mtume ni makbul, laisa fi dhalika shak. Japo watu wengine sasa hivi ambao tunaweza kusema wapiga dini nao wametengeneza fursa katika huu mlango bila ya kujua dua zao zinakubaliwa au hazikubaliwi, wakatengeneza fursa, wamefikia wakati wanauza dua. Na dua inauzwa kwa mujibu wa kile ambacho unataka kuombewa. Ukitaka vitu vya kawaida kawaida tu unaweza kuambiwa dua yako hii hata 3000 tunakuombea. Lakini kama unataka vitu vya maana unaambiwa dua ni kuanzia 1000 1050. Hii ni biashara ambayo haijathibiti. Asili kuomba dua kila mtu anajiombea mwenyewe. Lakini kama mtu unamdhania khairi, si vibaya ukamwambia kuombe dua, lakini haijathibiti kwamba dua inauzwa. Dua jamani haiuzi, haya haja thibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah khairi. Mashallah. Karibu. Lakini dua ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni dua ambayo inatafutwa na inakusudiwa. Maana hakuna shaka kwamba Mtume akikuombea dua yake inakubaliwa. Mnakumbuka bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipohamia Madina, katika watu waliopelekwa kwake ni pamoja na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Alipelekwa na mama yake akiwa mdogo. Mama yake Anas Ummu Sulaim radiyallahu ta'ala anha akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, nimemleta mwanangu ili awe msaidizi kwenye kazi zako, ninachokuomba muombe dua. Bas bwana mtume kweli akamwombea dua, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima aataita. Ee Allah, mpe mali nyingi, mpe watoto wengi na umbariki kwenye kile utakachompa. Kweli bwana Anas ibn Malik alikuwa ni katika matajiri na alikuwa na watoto si mchezo. Kuna kipindi mwenyewe alikuwa anajielezea kwamba anasema hivi ninavyosema, watoto wangu pamoja na wajukuu wangu ni zaidi ya 100. Waachilia mbali wale ambao nimewazika. Walio hai, watoto na wajukuu ni zaidi ya 100, na hii ni kwa baraka ya dua iliyoombwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Abdullah ibn Abbas alipata bahati ya kuombewa dua na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu at-ta'wil. Leo tukumzungumzia Abdullah ibn Abbas, tunamzungumzia msomi mkubwa katika masahaba. Lakini kadhalika bwana mtume aliwahi kuomba dua kwa ujumla kwa baadhi ya watu ambao watafanya kitu fulani. Bwana mtume aliwahi kuombea dua. Mfano, katika dua za jumla ambazo bwana mtume aliziomba na zinaendelea kufanya kazi, kila ambaye atakamilisha hizo sifa anaingia kwenye hiyo dua, ni maneno sahihi ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliposema, nadhara Allahu ra'an. Hadithi tunajua, nadhara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Nadhara Allahu ra'an, Allah amtie nuru mtu ambaye ameyasikia maneno yangu akayahifadhi akayafikisha kwa wengine kama alivyoyasikia. Hii ni dua aliomba wakati huo na inaendelea kufanya kazi ila yaumil qiyama. Allah amtilie nuru mtu ambaye ameyasikia maneno ya mtume akayahifadhi alafu akayafikisha kwa wengine. Bi maana kullu man yashtaghilu bil hadith, kila anayejishughulisha na hadithi,
kuzihifadhi, kuzifahamu na kuzifundisha, anaingia katika dua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, awe ni katika wale waliokuwa zama zile au waliopo zama hizi au watakaokuja baadaye, madamu atajishughulisha na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuzihifadhi, kuzielewa maana, kuzifanyia kazi pamoja na kuzifundisha, anaingia katika wale ambao wameombewa nuru na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana mwanachuoni Sufyan ibn Uyaina rahimahullahu ta'ala anasema, ma min ahadin yatlubu alhaditha illa wa fi wajhihi nadratun, hakuna yoyote ambaye atajishughulisha na kujifunza hadithi isipokuwa Allah atavisha nuru katika uso wake, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nadhara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. الحديث الثاني في الباب قال حدثنا سعيد ابن يعقوب الطلقاني قال حدثنا أيوب ابن جابر قال عن سماك بن حرب قال عن جابر بن سمرة قال رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم غدة حمراء مثل بيضة الحمامة رواه الترمذي وقال حسن صحيح. مبكياجي وحديث جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه وقد سبقت ترجمته في الحديث التاسع كوني حديث التاسع تولي إليزة ترجمياك ويوى تويتاجيتنا كرودية. عن جابر بن سمرة قال إن سمليوى نجابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه ومسيما رأيت الخاتمة niliona muhuri, baina katifai rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, baina mabega ya mtume alayhi salatu wa salam. Tayib, ni kitu gani aliona? Anasema ghuddatan hamraa. Ghudda sijui Kiswahili anasemaje, ni kama vile uvimbe, lakini ghudda ni uvimbe ambao unakuwa kwenye mwili na unatingishika kama lilivyo ikoromeo hapa. Si kuna watu wanazo kubwa zaidi ya hii yangu. Hii inaitwaje Kiswahili? Eh? Ko. Eh? Koi. Ko si kawaida tu, kuna hii kituta hiki. Itakuwa lazima kina jina lake. Kwa sababu sio kila mtu anacho, eh? Kuna wengine shingo zao flat mashallah, lakini kuna wengine kuna kama tongi ya ugali hivi imetoka. Hiyo ndio inaitwa ghudda. Kiarabu inaitwa ghudda, yani lahmun yahduthu baina aljildi wal lahm. Ni kinyama kinachotokea baina ya ngozi na nyama kwa ndani, eh? Yataharaku bitahriki. Ukikitingisha kinatingishika. Kama ilivyo hii hapa, ukimeza inafanda inashuka. Kwa hiyo anasema Jabir ibn Samura, nikaona hiyo ghudda hamra nyekundu kwa rangi yake alivyoiona. Na labda hapa anakusudia rangi ya mwili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sababu rangi ya mwili wa Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni rangi nyeupe, mushrabun bihumra, iliyochanganyika na wekundu. Kwa hiyo wapo ambao wakieleza rangi ya Mtume wanasema ni mweupe, ni mweupe huo uliochanganyika na wekundu. Wengine wanasema ni mwekundu, ni wekundu uliochanganyika na weupe. Na taban muhuri huo wa utume uliokuwepo kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wasalam, rangi yake ilikuwa ni rangi ya mwili wa Mtume. Kwa hiyo muhuri haukuwa na rangi tofauti, eh? Rangi ya mwili wa Mtume, sehemu yote ya mwili wake ilikuwa ndio rangi ya huo muhuri. Ghuddatun hamra ni mfano wa kinyama chekundu, mithla baydati alhamama, inafanana sana na yai la njiwa. Mithla baydat alhamama, mfano wa yai la njiwa. Kwa hiyo hapa Jabir ibn Samura anatuelezea jinsi ulivyokuwa muhuri wa utume kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kufananisha na yai la ndege mwingine ambaye kila mmoja anamjua. Kwa yule ambaye hamjui kware,
Kware, si mmesema Kware sio Kwere. Kwa hile ambaye amjui Kware, nafikiri atakuwa anamjua njiwa. Japo nafikiri katika hali ya kawaida, yai la njiwa inawezekana likawa dogo kuliko yai la Kware. Sina uhakika, nahisi hivyo. Lakini kwa nini huu tofauti katika makadirio na kufananisha? Kama wanavyosema wanachuoni, kila mmoja katika masahaba aliona hiyo khatamu nubuwa anajaribu kufananisha na kitu ambacho wale anaozungumza nao watamuelewa. Lakini mwisho wa siku ni kitu kilichoinuka, unaweza kufananisha labda mfano wa yai la Kware au mfano wa yai la njiwa. Ala kulli hal, masahaba wanaoelezea muhuri wa utume uliokuwepo baina ya mabega mawili kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wote wanafikiana kwamba ni kitu kilichokuwa kimeinuka. Ni kitu kilichokuwa kimeinuka, huyu anafananisha na yai la Kware na huyu anafananisha na yai la njiwa, na labda mwingine anafananisha na kitu kingine. Lakini huku kufananisha kote kunaashiria kwamba haukuwa ni muhuri ulio sawa na sehemu nyingine ya mwili. Sawa sawa, ilikuwa ni muhuri ambao umetofautiana na sehemu nyingine ya mwili, kwa kuwa ni kisehemu ambacho kilikuwa kimeinuka kidogo. Ndivyo ilivyokuwa muhuri wa utume nyuma kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuishie hapa kwenye hadithi ya pili, ijapokuwa lengo tulikuwa tuvutevute angalau mpaka kwenye hadithi ya nne, lakini muda tayari umeshataraddad, sio rafiki. Insha Allah taala, Jumamosi ijayo tutaendelea kuanzia hadithi ya tatu kwenye mlango sawa na hadithi ya 18. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khairan.